waliniambia ile siku alinishika akaniambia, sasa wewe siku yenye utakushika ya pili tutakuua. Nikasema ni sawa, ukiniua kwani wewe utapasuliwa mbao? Kuna mtu anapasuliwa mbao? Hata moyo alikuwa anaua, ako wapi? Ako wapi? Biyoti ndiye alikuwa anasimamia terrorist ya mauaji, ako wapi? Tumefatiwa na Kibaki. Watu wangapi Kibaki aliua wakati Raila alimshinda akakataa aende ameshinda? Watu wangapi walikufa juu ya Kibaki? Kibaki ako wapi? Tuache kutishana nyinyi DCI. Tuache kutisha. Ukishika mtu mpeleke kwa sheria. Mambo ya kuniambia tu ile siku tutakushika sasa tutakuua, hiyo ni upumbavu na umbakini. Munatisha mimi ni mtu wa kwenu. Tumetoka na nyinyi njia moja. Kwa nini mnanitumianga tu Kalenjin na Wakikuyu kunishika? Ukabila. Tuache kupimana bangi nyinyi DCI. Kama nimekosa niweke kwa sheria. Hapana kunitisha bwana. Enough is enough. Kenya tuko mahali pabaya. Kwanza nyinyi ndio hamna mshahara totally. Mnafanya kazi mingi pesa kidogo. Na ndio mmeweka midomo mbele kabisa kushikashika watu. Juzi wameshika mheshimiwa former MP yule Alfred Kater mbele ya familia, mbele ya bibi yake. Watoto analia. Shame on you DCI. Shame on you. Na zina uoga. Kwa sababu niko na makende mbili. Nabeba kwa longi mimi mwenyewe. Kuna mtu ananibebea. Inafikanga wakati mtu anachoka. Inafika wakati ninachoka. Inafika wakati Kenya kila mtu anachoka. Uza Kenya kila mtu aende. Kama sisi ni wasafiri hapa Kenya, iuzwe. Kama hatuna haki, uza Kenya twende. Mwisho, Mr. Speaker. Ruta alikuwa anaenda